kana tube kina nuka ikumubwila tu kwanza yale tu si bona naanzeka la kumaitranje tranje koro alikuwa na mumio wa vile lokwa bachinga simu chini usiona chiba nome na chitu na kwa kaka tukendele jua kosa ya mfuaye watu osi biua bya ndani me parama ukiangalia na mwanamke ni sasa na kwa kuzi na mimi ndio vile mimi naona ni mwanamke mzuri anaeneza makriteria iko na beauty iko na te yake mwenye ajipodo podo sana kutoa beauty na zile la kwa aiko mfamia pauvre sasa bwana ndio iko bwana ndio iko complicated. Nimuza yeye complicated.